Kasi kuizungumza tu, kasi ni rahisi, lakini kasi ina taratibu zake. Lakini kwa sababu wenzetu walishawahi kwenda kasi kwa swala la Morrison, sina shaka wanajua hizo taratibu na watazipitia hizo taratibu na nini. Kwa hiyo kama wanaenda kasi, huwezi kumkataza mtu. Kubwa sisi ni kuja kujibu kama tutaitwa na kasi, kwenda kujibu. Na tunayo na wakati huo kama wakati tumeshafanya maamuzi yetu, tutapeleka maamuzi yetu kwamba hii ilikuwa ni hivi. Lakini kama wanaenda kazi sasa hivi ambapo hatujasema kwamba hii imeamuliwa vipi, itakuwa ni kitu kichekesho. Lakini labda wanaweza kuwa, kwa sababu timu tajiri, wanaweza kwenda kasi kiasi cha kwenda tu wagonge kasi hodi, tunauliza kuna jambo 1 2 3 utaratibu wake nini. Anaweza kuwa mtu kaenda kwa hii, halafu akaja akangoja kwamba anatungojea sisi tufanye maamuzi, ndio halafu arudi tena kasi. Sijui, lakini sitaki kuamini kwamba wanahangaika hivyo kwa kitu ambacho kinaweza kikamalizwa hapa. Naamini kabisa hili jambo linaweza likamalizwa hapa. Labda upande mmoja uwe kichwa ngumu. Okay, bana, kwenye ufukunyuzi huyo ambaye umetoka hapo kumsikia ni mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu ndugu Steven Munguto alipokuwa akihojiana na Mwananchi. Sasa katika sauti hiyo kama ulivyosikia, alikuwa akijaribu kujibu hoja ambazo zinatolewa huko kwenye mitandao ya kijamii, hasa ile ambayo inaeleza kwamba klabu ya Yanga imeenda kasi kulalamika maamuzi ambayo bodi ya ligi wameyatoa. Mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Munguto amesema tayari wamejibu barua ya Yanga na hawana mamlaka ya kuwazuia kwenda kasi. Lakini kama wameenda kasi kwa kipindi hiki ambacho hawajasema kuwa hilo swala limeamuliwa vipi, itakuwa ni kitu cha kuchekesha. Akisisitiza kuwa maamuzi ya mwisho ya bodi bado hayajatolewa. Kwa hiyo kitu ambacho hapa wamekifanya ni kwamba wamejibu barua ya Yanga, ile barua ambayo inadaiwa kwamba Yanga waliomba kupewa pointi 3 za mezani, na bodi ya ligi bana ikasema hapa kuna pointi 3 za bure. Wafukunyuzi mnanielewa bana. Bodi ya ligi ikasema hapa hawezi kupewa pointi 3 za bure. Kwanza nyie mmekaidi maelekezo ya uongozi. Sisi tumesema mechi haipo, nyie mmejipeleka uwanjani, na kule uwanjani hakuna maamuzi yoyote, hakuna taratibu zilizofuatwa, na licha ya kupokea hiyo taarifa nyie mkapeleka timu uwanjani. Na hizo pointi 3 mnataka za nini? Hayo sio maneno ya kiongozi, ni maneno yangu binafsi ambacho ninajaribu kufikiria kwamba hawa Yanga wanaenda kuomba pointi 3 kwa sababu zipi? Timu ilifuata taratibu ndio. Je, kuna refali aliingia uwanjani? Kuna chochote ambacho kilifanyika kinachoonyesha kwamba mchezo ulikuwepo kama taratibu ambazo zinataka? Lakini pia bwana mwenyekiti amejaribu kueleza mengi sana ambayo unaweza ukafuatilia kupitia ukurasa rasmi wa Mwana Sport au Mwananchi. Ukiingia kule basi unaweza ukasoma zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Kwa hiyo unaweza kuingia Mwana Sport ukasoma taarifa hiyo ya mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Munguto akieleza kwamba anawashangaa Yanga ambao mpaka sasa hivi wanadai kwamba wanaenda kasi, akisema kwamba pengine wanaweza kwenda kasi kuuliza kuhusiana na utaratibu wa kile ambacho kimehappen kwenye dabi ya Kariakoo, na kisha wakarudi tena kuja kusikiliza maamuzi ambayo yatatolewa na bodi ya ligi. Sasa ni wao kuamua wajisumbue sana kwenda kasi alafu kisha warudishwe kuja kusikiliza maamuzi ya bodi ya ligi ama inakuaje. Na kisha akasema kuwa haoni kama kweli Yanga wanaweza wakajisumbua, licha kwamba kuna kauli moja imesema kwamba Yanga ni timu tajiri, kwa hiyo wanaweza wakafanya chochote ambacho wanakitaka. Wanaweza kwenda kasi na wakafanya kile ambacho wanakusudia kufanya. Niandikia hapo kwenye comment, vipi mwenyekiti wa bodi ya ligi Steve Munguto yuko sahihi kusema kwamba Yanga kama wataenda kasi watakuwa ni kichekesho, ama tusubirie kile ambacho kitaamuliwa? Huu ni ufukunyuzi wa masuala ya kandanda, sio taarifa ya habari, na wala hatuhusiki na uandishi wa taarifa ya habari. Tunafukunyua tu yale ambayo yamejificha kwenye michezo, na mimi ni Mtusafi AK Mpoa, admin wako jezi sio kuwa na namba uwanjani, mfukunyuzi wa masuala ya kandanda.